Deka. Ah. Kitu ya gorofa hapa tuko naongea vitu vingine. Ana imbecile. Hapa ni kipindi. Kuzamura gidi vyo mwishaki za vyose. STV, every story matters. Jam on the beats. Yeah. Lipman. With a feel. Jessica. With a paradise. Yeah. Mtoto mzuri anakuja bila mluzi. I get high kinyamwais kama zizi. Leo sherehe tunakesha mbuzi mbuzi mbuzi. Nyama na tungi tupo ndani ya yakuzi. We, bonge la toto tena. Walai, wengine Mr. Key tena. Always make me better. I take it to my mama, make a new love hero. Kukupata na una bingo. Deka, nibitu gani? Deka, nibitu gani? Nibitu Jesse vugani giskwa hili chani. Ah, nibitu gani ne? Nibitu. Apana, siyezo kufacha. Sasa unataka nini? Ifo unafaa bitu ya maana. Mungu unajifaa sabi unajua bitu lakini hakuna bie mungu unafanya. Mungu unajifaa bayi wai sana. Wakijaga merawe Fabrice? Hakuna. Deka acha, ndagu kazi. Acha. Deka, auski we, deka. Bie mungu unafanya siyo bitu ya maana. Sasa ni kwa nguvu. Siyo kwa nguvu lakini unikuwa kunifanya bitu ya maana sana. Nisha sasa, choka. Nisha na, choka na sana. Nakuuliza ni kwa nguvu? Hapana, siyo bitu ya, siyo ya nguvu. Hey. Sasa niache kunishika hivyo kama sio. Hapana, sitakuacha. Mani, deka, auski, uniache. Sitakuacha. Fabrice ko serie umuntu. Kamehori sio yakije. Bakundi ba STV umusaza nje duhuye ariko aransaba ikiganiro. Nilikwambia hivi wewe niache namba za simu ndeke nimero za telefone nzo nje na kiganiro na kuimbi. Nilikustaki. Mani, deka. Hakuna. Ndeke buburandero. Namenyere kuzamura dufata komisha. Ni vitu gani? Hakuna. Nataka nini? Kipindi ulikuwa kunifanyia kipindi toka zamani. Hivi nishabakia nataka niende Kongo mpaka hivi wanifanyisha kipindi. Sasa tafanyisha kwa nguvu. Bakundi ba STV. Acha kunishika hivyo kuna niumiza. Acha nikushike juu au kusikia. Au kusikia. Toka zamani nilikuwa kuambia polepole. Leo nakoya bia kamera, kamera iko atufilme. Sasa si ndio nilikuwa nataka hivyo. Wewe unataka hivyo? Hapana. Mimi nilikuwa nataka toka zamani. Hapana. Acha kunikogota hivyo. Ona, acha hivyo nitakutia makofi. Nitakupiga makofi. Ongea polepole. Fabrice wa tumenyerehe kweli. Utafanya nini? Nitakupiga makofi. Simenyegwa mani, simenyegwa. Kama unataka wende Kongo wende. Hapana. Mimi nishachoka. Kesho nitafuka Kongo, ifo unifanyie sai kipindi. Tungevifanya toka zamani kumbi sai hatungekuwa mbele ya kamera. Maana yake ni kwa nguvu mimi nikupatia kipindi. Sio, ni kwa nguvu juu toka zamani. Toka zamani nilikuwa nishakwambia. Kwa nini yako? Urumustaka nyabaki wewe. Rumustaka nyabaki. Mimi ni stare mkubwa sana. Na kesho hatujue masha. Ufisa iti nyabaki wewe. Uko na iti gani yenye itatuma mimi nasema. Unanikamata hivi barabara mimi ngo nifanye. Sitaki. Wewe unaona wewe. Bakundi ba ATV nani? Sitaki. Wewe kipindi ndio utanifanyisha. Juu mimi kesho nitavuka Kongo. Sitaitika niende bila kipindi tu ndenda kufanya video. Niumiza. Hapana. Tena tulia. Utaenda fa video hivi abinihusu. Ungekuwa nataka kipindi ungekuwa kama mtu wazi. Walikutoka mbona tekelete simu. Nimekuyaka mbele, nimekuyaka na adabu toka zamani. Kwa sasa wao usikie, niisha kuambia mara ngapi au usikie. Ungeanza kwanza kaniacha. Hapana, sitakuacha. Ungeanza kuache. Huko unaniumiza. Acha nikuumize. Huko naiti gani nyinyi mitatuma na kufanisha kipindi wewe? Mimi niko na muziki ya mingi. Okay, ndio karibu. Bakundi ba ATV. Niko nataka mpaka mpaka hivi. Hapana, acha unifungisha kinywa. Man, uko sedi Fabrice Tugend. Hapana, hautatoka hapa. Tugend. Hautatoka hapa. Mara ngapi nishakwambia hutaki kusikia? Na muziki yangu ya mingi yenyewe iko niko nataka nifanyie bibindi, wako unanifungia. Sasa mimi ndio journalist tu najua. Mimi nichaguaka wewe na wewe nilitaka nitumike na wewe. Sasa wewe nilikuambia polepole wa kusikia.
ndoivuna kujana nguvu na nishika hivyo mimi nilikuwa naenda kutumika naringiye gukora ikiganiro kandi wewe nushora kufata nko kushaka sivyo nushora utakufata mu baraba Fabrice Trend takutia makofi ora sikuwa nifilme hapo sikuwa nifilme hapo ndamtia makofi toka samani nilikuwa mwambia hakuwa nataka kusikia no tulikuwa wakubifanya pole pole kimya kimya lakini hakutaka kusikia leo inakuwa mbele ya watu hivi none isi mikoshi eh? Aliko Fabrice ndabira kama ndio alikuwa arandaba vrem mikoshi sio mikoshi wewe kipindi kama utanifanyia kipindi juu mimi ndavuka kesho Kongo unifanyie kipindi nifike mimi nivuke niende kutia niende kutoa clip yangu nasiki wewe usinilete vitu vingine vingine hapa mimi mnajivumishaga sana na mjue kazi nikokuambia si c'est trop c'est mauvais c'est pas mauvais tu arrêtes là moi je te dis depuis longtemps que je t'ai demandé de me donner de vidéos mais t'as refusé, t'as voulu que... Ah, je ne vais pas. Je ne vais pas, je te dis que je ne vais pas. Man, il y a un babad, Fabrice, il y a un babad. Kwanza, leka kumuha niyo, hagarika yo video, hagarika yo video, hagarika, urikura muha iti, hagarika, ivyo vyo toka bukura, kwa urikura fili. Écoute, moi je ne vais pas tout ça, ce que je veux, c'est de faire des vidéos seulement, et moi je vais partir demain au Congo. Je ne suis pas producteur, tu sais, gendarero aoucha, kassif. Ah non, je ne vais pas ça. On a déjà parlé depuis longtemps. Aujourd'hui, on a dit qu'on était en parle mbele à batu, batu va kwena tuona. Bili kwa wetu ya pole pole leo binakuwa mbele ya batu hivi. Kako batu wenye misipatagi wipindi man. Kama kawe. Kama kawe. Yangu utanipatia sasa. Niachi. Hakuna. Ndeka. Hapa hakuna. Hauta toka hapa. Man. Urikula maramazi mbele ya batu. Rikasha kumfata buki mbele ya batu. Bana. Hii mistaki. Fabrice. Na kubio zimi vya minukwela dijanga urikula muha promo urikula mu promo tinga kuwela uyu apana sasa achi niache kwanza sita kuacha mista kuacha na ukiendelea nitakutia makofi tu utafani takupiga mwara menyere nabi kweli kuza mwara nyifatiru kumushaka hakuna we ongea biona jisikia lakini mie ni kipindi nataka kipindi mara ngapi nishataka nivume lakini hausikie wewe ndio uko kunivumisha kubatu mengine. Nishaimba muziki ya mingi niko kukuletea hautaki kunifanyisha bipindi. Muziki gani? I muziki wewe nana. unajua muziki yangu? Unajua muziki yangu? Unajua muziki yangu? Ungeanza kwanza ukaniachilia. Siwezi kuacha. Wewe unajua muziki yangu? Hadi mimi nafuata mko. Unajua muziki yangu mimi? Unajua muziki ngapi nishaimba? Okay, na niko kukuletea hautaki kutirisha bipindi. Okay ndeka. Deka. Hapana. Auski. Sikuache. Wasikia sasa? Mimi sitakuacha. Sitakuacha. Oh, what is that? Unyuru mogicha. Unakunyaga bangi. Mimi na inamaga bangi. Kama ndio hivyo sasa. None numba kuru muzaji. Unyuru mogi? Niachili. Auski. Wewe. Auski. Ndio hivyo hivyo. Deka. Mimi video. Deka, ndakusabjule ke kumfata mu. Deka kumfata muko. Ni mumba. Hakuna. Deka. Vitu ya gurofa hapa tuko naongea vitu vingine. Ani imbecile. Mwana kimi. Hapa ni kipindi. Hapa ni kipindi. Besi. Mani mwana tumenyereye nabi kweli. Kuzamuragira ibyo mwishakiza byose. Fabrice mana we. Ando we Yesu we. Yesu we tako. Yesu we tako. Baba bye. Baba ja. Ala baba ande ya tutimizeni mama eko Apana, alikuwa mpigia. Alikuwa mpigia.
mbatu anafika paka nafika naanza mkole mbele ya watu juu anifanyishe kipindi kesho mimi ndavuka Kongo hey. Yana katara kunifanyisha leo kipindi ndio hey, mimi nakufa hivi hey. Kisha unampiga makofi na unamwongea mchana eh hey, sasa ah tushuke twende sasa ufasha umundu alikuwa hali sasa ni mbovu eh fataneza ungiwe mungu mkerudi kuna tega watu eh Then they put you on trial. I was just a young child. Gave 25 to life, all these years gone by. And you never asked why. All you did was pray to God, all you did was wait your time. Now you about to come home. And I'm about to have a child, it's gonna be worthwhile. It's gonna be worthwhile. Remember nights I cried, now we at the finish line. Ese muvisa makova matuka imicha kamu. Pore sa. Pore barere sa. Eka le kuri asivyo. Raza, wona piga mu. Keza hori banzu leke ka. Una sema sana mpigiana. Una sema mpigiana. Ngoja kwa kunifanyisha kipindi. Sa uko msani? Niko msani. Una nyimbo ngapi? Nisho wana nyimbo ya mingi sana. Kama ngapi? Kama kumi. Ushafa pangine fasi ya interview? Nitaka nitumike nani. Sasi ndo bakuonea tu mu STV ndo bakuonea tu. Mwendo nilipenda. Juwa nilipenda sisi? Balikuwa niambia kama unajua kutumika sawa. Sawa. Nakia kuta amutue kutumika. Sasa wataki? Alikatala? Sio alikatala. Ya mfatiye mundira hanzi na ringi kukuriki kwa adina wajia na kufu. Aache, anana tumika kipindi. Aache juu yako wei, utafanya ni uko nini ya maajabu mbaka aache kipindi juu yako. Amini star. Uoko star kusijia kwa ya nikuwa naenda. Kure ni puku program. Siniambi mi bile. Tukuambia biyako tu wei. Ukuna tia kanyaru. Hapana. Tumaze, bamaze kuono mengo bunduki nuwazo kwa magufa shonye. Lewa hatu muhiti, mina kujilewea miye pesu. Aache wakini. Mina kujilewea miye pesu. Aache wakini. Hata ya vino, Utaenda. Nipiga simu. I remember days right before I graduated, had to go to Jersey. It was business in the state. On the other side of the glass, yeah, things moving fast at the time. Now I really couldn't face him. I ain't understand till my mom sat me down like a man. And that day, yeah, it changed me forever. I wanted revenge, but I'ma get it when I make it out. And I put him in that Miami weather. Convos on a WhatsApp got me moving real tight. Cause you never turn your back, even when it got spooky. Bakunzi wa STV murao meze fresh just nari mukiganira ariko uko mubibona byose sinabibonye wena ndaza kubibona mu bandi nkuko namwe muza kubibona bivaye nuko naho bigeze turarengereye kuza turakubitwa abakobwa bacu bakubitwa bagirike niyo mpamvu ibitaza kuboneka nizera yuko nuko bizaba bitakwiye kuja public cyangwa kuja habona ariko tuzobivuga uko vyiza byagenze uyu nta byabunduki nta byaki nta byaki agenda direct mu butungane turamwishikanira kuri zone kuri zone hama asigura ingena ashaka gukubita umuntu n'iburi n'amanda ziza kuyariha kandi kwa upore tu mudukurikirane ibyo muza kubona n'ibyo nyine byo mutabona nihizera yuko bizoba tutabifitse urusha rwo kubishira ahabona welcome kandi again kuri STV niho hari abasore banyu ndetse n'inkumi zanyu zibasha gukora byinshi bitandukanye kugira ngo zitwigishe zibigishe twigire hamwe dufashanye mu buzima busanzwe ariko kandi tugwanya n'akarenganyo ndabahikaze cyane kuri STV kuko niho mwamwe musanga ibintu bigiye bitandukanye kandi bifise ubumaro bwinshi kuri mwese nakwibutsa yuko iyi ni STV iyi ni team ikwiye kugira ngo ifashanye mu bibazo ndetse no mu byiza niyo mpamvu kwinagiza ikibazo atamwaya munini uhera tutarashika general osi yagize ikibazo tuba twahashitse jewe ndiho kugira ngo ndabakurikirane mu bikorwa byabo byose welcome can again cameraman simisha kwanza kamera kidogo STV every story matters